kama ulivyokwisha sikia maelezo, sasa ni maandamano mafupi yanafanyika ya kumuingiza baba askofu mkuu John Ramadhani ndani ya kanisa kwa ajili ya shughuli maalum iliyomleta hapa Morogoro. Kwa maelezo niliyoelezwa kwamba ni mara ya kwanza kabisa kwa baba askofu mkuu John Ramadhani kutembelea dayosisi ya Morogoro, ambapo leo ataamua makasisi na watumishi mbalimbali wa kanisa la Anglican Church. Asante. Askofu Mageni, Askofu Mageni, Askofu wa Jimbo, Askofu Mkuu wa Jimbo la Morogoro. Naona wanajadili maili matatu, wanatoa maelekezo maili matatu namna ambavyo ya kufanikisha shughuli zote zitakazoendeshwa pia na Askofu Mkuu Baba John Ramadhani. Huyu ni Askofu Magoni, Mageni huyu. Naam, nafikiri wengi mnamfahamu. Natoa maelekezo maili matatu. Asante. Toka pale wakiongozwa na Askofu Chitemo. Naam. Baba Askofu John Ramadhani ameshajiunga kwenye mstari. Askofu Mkuu John Ramadhani ameshajiunga kwenye mstari kama mnavyomuona huyo mwenye kofia na aliyeshika fimbo pale, ndio anaona pia atakaoongoza msafara ni Askofu Chitemo. Na mtayari kwa kuingia kanisani. Wanaomba sala fupi, wanaomba sala fupi kabla ya kuingia kanisani.